Habari yako mtazamaji wa Mandai TV online, bila shaka ni mzima kabisa na ukaribisha tena katika tibalishe kwa siku hii ya leo. Leo mtazamaji wangu, katika tibalishe tunaenda kuzungumzia ugonjwa wa pumu na kuweza kujua ugonjwa huu wa pumu na namna ya kukabiliana nao. Sasa pumu au asthma ni ugonjwa ambao unaathiri sehemu ya kupitisha hewa kwenda kwenye mapafu ya binadamu. Na kimsingi mgonjwa wa pumu hushindwa kuvuta na kutoa hewa nje, hivyo kupumua kwa shida. Na hali hiyo basi inapomkumba mtu inaweza kudumu kwa muda mfupi au mrefu. Kwa hiyo inategemea. Na kwa vyovyote vile mgonjwa anapokuwa katika hali hiyo basi anahitaji tiba ya haraka. Sasa zipo tiba za aina nyingi, zipo zile za kisasa lakini pia zile za asili ambazo mara nyingi hazisababishi madhara ya kiafya. Na miongoni mwa hizo ni pamoja na matumizi ya asali. Kwa hiyo mgonjwa wa pumu anatakiwa apende kulamba asali mara kwa mara, kwani pumu ni miongoni mwa matatizo zaidi ya 300 ambayo yanatatuliwa kwa kutumia asali. Cha kufanya mtazamaji, kata vipande vidogo vidogo vya tangawizi mbichi au itwange, kisha chemsha jikoni kwa muda wa dakika 15. Na baada ya hapo weka maji hayo katika kikombe cha chai, na unaweza kuchanganya na vijiko viwili vya asali, na kunywa kutwa mara mbili, kwa maana ya asubuhi pamoja na jioni, kwa muda wa wiki mbili au wiki tatu. Pia twanga mbegu za haradali, unga wake changanya na asali, kisha lamba mara nyingi uwezavyo, au mafuta ya mti huu wa kimani, yani haradali, kijiko kimoja cha chakula, na changanya katika maji ya moto kwenye kikombe, kisha jikande na kitambaa kwenye kifua kutwa mara mbili hadi tatu, na utapata nafuu namna utakavyoendelea kutumia. Unaweza pia kunywa juisi ya maji ya kotimiri kutwa mara mbili, nayo ni msaada mkubwa kwa wagonjwa. Lakini pia zipo sababu nyingi zinazosababisha mtu kupata maradhi ya pumu, ambazo ni pamoja na uvutaji wa mazao ya tumbaku kama sigara na tumbaku yenyewe kipindi mama ambapo anakuwa mjamzito, na hivyo kuweza kuzaa mtoto ambaye atakuwa na pumu. Lakini mtu anaweza kurithi iwapo mmoja wa ndugu wa damu aliwahi kupata pumu au ugonjwa wa mapafu, ambao unamweka mgonjwa katika uwezekano wa kupata pumu. Lakini pia harufu ya moshi na harufu nyingine kali na kemikali za viwandani kama vya nguo au rangi za nyumba humweka mtu ambaye anakaa muda mrefu katika maeneo hayo kuwa katika uwezekano wa kupata ugonjwa wa pumu. Lakini zipo sababu nyingine ambazo zinachangia pumu, ni matumizi ya dawa za kushusha shinikizo la juu la damu, lakini msongo wa mawazo pamoja na kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua. Na tafiti kadhaa zimeonyesha kuwa kujifungua kwa njia ya upasuaji kunaongeza uwezekano wa kupata pumu, kwa vile njia hiyo yaweza kuathiri mfumo wa kinga ya mwili dhidi ya maradhi. Lakini dalili za pumu mtazamaji ni pamoja na kushindwa kuzungumza huku mwathiriwa akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, lakini kuishiwa na pumzi na kupumua kwa shida, na kutoa sauti kama mtu ambaye anapiga miluzi wakati wa kupumua, na wakati mwingine kubana kifua. Mtazamaji wa Mandai TV online, kama una tatizo lolote la kiafya, hapa katika kituo chetu cha tiba asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokwaji wa uchafu kama maziwa ya mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwa wenye tatizo la kongosho, pressure, vidonda vya tumbo na vya koo, asthma ama kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au kwa jina lingine hemorrhoid. Karibu sana mtazamaji katika kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya. Kituo kinapatikana Ukonga, Mungo la Ndege, Dar es Salaam. Na hapa tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tibalishe na virutubisho asili
kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua mwanadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Lakini pia unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo na namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. Na mtazamaji, endelea kututembelea katika hii TV yetu ya Mandai TV Online, na hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwenye YouTube channel yetu hii, ili uweze kuwa karibu nasi kila wakati kwa matukio mbalimbali yanayotokea, lakini pia uweze kufahamu masuala mbalimbali katika tiba asili. Langu jina ni Fina Nimrod. Mandai TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.